Msanii wa Bongo Flava Mr. Blue amesema hapati shida kuandika nyimbo kutokana na muziki kwake ni maisha. Hivyo ni rahisi kupata ujumbe unaohusu jamii anayoipelekea kazi zake. Amesema anaishi kwenye jamii inashabikia nyimbo zake. Hivyo kuna wakati anakutana na matukio yanayomfanya aandike nyimbo zitakazowagusa wahusika moja kwa moja. Na nukuu, ninaposema muziki ni maisha ni kitu ambacho nakifanya kila siku. Nitaimba, nasikiliza, naona matukio yanayofanyika kwenye jamii yapo ya kuburudisha na ambayo yanahitaji elimu. Amesema, ndiyo maana sina pressure nafanya kazi kwa kujiamini. Kwani najua kila msanii ana jicho lake la kuyatafsiri matukio yaliyopo duniani ama kwenye jamii zinazotuzunguka. Kisha akaandika nyimbo. Amesema Mr. Blue. Nje na hilo, amesema anafurahishwa na namna ambavyo chipukizi wanakuja kwa kasi. Jambo la msingi analoshauri wafanye kazi kwa bidii na wasiruhusu kiki zitawale muziki.